Cheza Lotto Moto. Kwa majina naitwa Dail Chacha Guragura kutoka Kuria. Lakini saa kwa saa nakaa Bomas of Kenya. Mimi ni mshiriki wa Lotto Moto Moto. Nimekujia hii gari ya Lotto Moto Moto. Hii gari wanasema mnaonaje? Hii gari ni yetu tunaenda nayo. Na nimeshukuru kwa kile kitu nimepata. Mama pale na ujichagulie number ngapi? Banker in 3. Are you taking my 100,000 shillings? I'm gonna toa mkono hapo, unageuza, ama unakwama naye. Nakwama naye. Nimepata socks. Na naomba wenzangu. Siku nilikuwa naambiwa kwamba hii kitu ni kitu ya wakora, lakini mwenye nimejiona na macho yangu. Kuna mwenzako hapa kando tunaminima zawadi yake. Dan. Yeah. Umekataa shilingi zangu 1000. Hiyo ndio ilikuwa bahati yangu. Thank you my bro. My bro. Niliahidi kwamba lazima upate yako. Sawa. Zina kutosha? Inanitosha. Christmas bado inaendelea na ndio maana hizi tulisema lazima ziingie kwa masanduku. Sawa. Okay? Sawa sawa. Ujashindwa. Na kutaka next and next time kwa sababu hii mwaka mpya unarudi hapa. Inawezekana? Inawezekana. Bas. Hii ndio ilikuwa bahati yangu. Ndio nimepata. Na nitaendelea kucheza tena. Na niko na matumaini kwamba hata mimi siku moja nitapata hiyo funguo hapa. Pili, sijacheza game yoyote. Hii ndio game yangu ya kwanza ndio nimecheza. Na nashukuru kufika hapa mahali nimefika. Kuna mwenye ametamani asimame mahali nimesimama sasa, lakini hana hiyo uwezo. Lakini Mungu amesaidia nimefika. Pia nashukuru watu wa Bomas of Kenya, wafanyakazi wenzangu, tunafanya nao kazi huko. Nafikiri wataniona, watajiuliza Chacha alikuwa anafanya nini. So nimeshukuru na nimesema ni asante kwa watu wa Lotto. Hii game yenu iendelee, msikwame ili mtusaidie sisi wenye tunacheza. Kwa sababu tukicheza hapa tunatamani tupate kakitu ili kesho itusaidie kwa familia zetu. Nashukuru leo nimekuja na familia zangu wako hapa na mfanya kazi mwenzangu nimekuja naye ameshuhudia kile Mungu alikuwa amenipangia nishinde. Nimeshukuru na nimesema ni asante. Lotto Moto Moto, asante na asante. Yaani shida za mwaka. Njaa ya mwaka. Ugumu wa mwaka. Lazima ikuwe January. Sio lazima. This January, Jishindia up to 1 million Kenyan shillings kupitia *570# LuckyGame. Kumbuka, kila 100 shillings inakupatia 1 entry point kuingia kwenye draw ya ushindi. 21st of January, hapa ndani, tunawatoa washindi wa shilingi 1500 na shilingi milioni moja. Ni yako hii. Cheza LuckyGame ujishindie a million on the 21st of hii in January. Sibaja, dial *570#.